Hali ya mshtuko na majonzi imegubika familia ya mbunge mteule David Ole Songok kufuatia kifo cha mwanaye kifungua mimba aliyedaiwa kujiua kwa kujipiga risasi nyumbani kwao katika kaunti ya Narok. Sisi hapa Rift News Media tunaombea Mungu awafariji mioyo ya familia hii. Endelea kusubscribe our YouTube channel na uklik notification bell ili uweze kuwa kwanza kutazama taarifa zetu.